Konde kafata nyayo za Ali lakini haziwezi. Ali alikuwa na chedi pale. Chidi. Harmonize leo ana chidi. Ali alikuwa na kituga. Kabaki kuwa na kituga. Sijui mnaelewa vizuri. Wale watoto wakati wanatoka kwa Ali kwenda kule alikuwa anajua anaenda kwenye high level. Mwanazuoni ulimsikia katukana? Hapana. Mwanazuoni aliwasema vibaya? Hapana. Mwanazuoni aliweka madhaifu yao? Hapana. Lakini kumbe mwanazuoni alienda kutufichia wasanii kwamba hawajui kuimba. Kuna maanisha kwamba Akili na Chidi hawajui kuimba. Wameimba nini mpaka sasa hivi? Lakini wametoa nyimbo. Ipi? Chidi katoa nyimbo yake Iwandia, lakini pia Akili ametoa nyimbo yake mwisho. Mbona sema inafanya vizuri sana? Nyimbo nyingine jina yake ulijui? Ana kutaja yule mmoja katoa roho. Hayo mwingine katoa nyimbo gani? Wandia. Toka ingepale pale.